What are you saying? What are you saying? Hey! I am meeting me, Fami! Nani ni sibila. Ah! Una sakin. Oh my God. Koi no jini. Hey! Imenda. Imenda. Imenda kabisa. Unu. Ya. Belu, Watu kabla wakuje matibabu wanaanza kumeza mitishamba. Sasa nitafanya nini? Sawa, tuacha mimi nijipange. Haya, siku njema. Mwalimu, allow me to introduce to you to a strategy on how to deal with this cruel, kwa sababu ni wakorofi sana. Ukitaka watoto wakuheshimu, ukitaka watoto wakuogope, namba moja mbele ya wenzake. Watakuheshimu na utakuja kuniambia. Yes, unashangaa juzi nimeng'oa moja mapua mbele ya wenzake. Hey! Mpaka assignment wanajipatia. Na vile klasi yangu wao wanakasirika mpaka wananiwekea mitego. Ati mitego? Hey, bwana nakwambia juzi wameniwekea mtungi ya gasi juu ya mlango. Zungua mlango tu hii. Uniachia nikuoneshe. Mwalimu, acha nikwambia uwezani na hata answers watakupea. Mwalimu, unanijua vizuri wewe. Swali hata si kama nakujua vizuri mwalimu. Swali ni je, unawajua vizuri? Mwalimu, unajua umekuja juzi. Allow me to tell you my history that happened in the year 2014. Hii shule in the year 2014, there is a boy that was used to call Adam. Huyu Adam aliingia kwa staff room na akaiba chai na mkate. That chai na mkate was meant to be for me. Sasa nilipoingia nikapata anakula na nilikuwa njaa sana. Bibi alikuwa amenikoroga sana nyumbani. Nikapata Adam anakula mkate yao. Nakwambia niliekelea mtoto kofi. Baka kaparalize mashaa. Mwalimu, sasa naona ni kama kitu huko unahitaji pia kujumu kwa kai itakuharibu. Aya, si jaba mwalimu. Uliza hata bwana principal. Those days nilikuwa naogopwa kama ujimoto. Na kile umekonda ama ni kuroko uliroko. Oh, friend, usidharau mwingi. First of all, unajua hata si kwa ni kwe mwalimu. Kwa umeitwa Chris, no? I was a fighter, warrior kwanza. Back in the year 2020, nilikuwa hata nisha apply visa. Nilikuwa nimeitwa Mexico. Nikapigane na Bigshua na Undertaker in the same ring. No champion. Sasa si pesa ilikuwa shida. Nikatafuta kazi, nikaanza lapa na pale. Nikapata kazi ya walimu and unfortunately nikapenda kufunza. Thank God hukuenda. Tunajua sasa ni yoro chizinge kwa zimechaa kila pahali. Walimu, unajua wewe ni jui vizuri. Kitori tu unasikia otherwise acha nikute hawa watoto. Kuna kazi nimewaachia. Haina shida, wacha mimi nitilie kiasi. Hawa wanafunzi waliniambia ile siku nitafika mapema. Yo klasi itageuka zilota. And how did you end up being a teacher? Hata ungekuwa mpishi. Acha niache kukublame wewe mwalimu.
Acha mimi nikimbie. Wewe ni sawa lakini vile tu amatita on practice otherwise tukizoana watanitamu. Sio majama kwani mnadenianze kunywa chai na jag ndo nikuwe unique mtanibia vikombe hadi lini? Malipo ni hapa hapa duniani. Si hata wewe ulikuwa unaimbia wapi? Wewe acheki msio kama si nzani na sijaimba sawa. Wewe na mani cha wewe ni kinyeimu. Bijana lakini shida yako ukishindwa unaanza kuroga watu. Uzuri unanjua drain. Wewe bana hebu mniambie mna date ushiaje? Sina kupumua tu ama kwani kuna njia nyingine ya Acheki sikuwe pala we na we. Sasa wewe unataka tukusaidie aje? Unirudishie kikombe au simpo? Ya nakurudishia unampea nyama. Yaani mnibia alafu niwalipe kurudisha kwani umechii? Haya basi naona tu kiongozi anga tumaze kuchota chai ndo ukunywa na ndoo. Huko ndo umeamua. Eh, kamba mbaya. Form ni kukaraji. Chiki chiki modi modi modi. Wewe nini inaendelea huku? Kwani mnapanga kuchoma shule? Kuchoma shule na hata school moto watu. Class prefect is everything okay? Hadi here. Young man, are you the class prefect? Hapana. Haya funga hiyo baku. Jasikia vibaya. Hapo nyuma unasoma gazeti kwani uko bado? Anajifunza kufunga nyama, dream ni kukuabudu. Yaani siku hizi kabisa kabisa hata respect hamna. Ya mimi nasimama hapa mtoe vitabu tusome, mtu anasoma gazeti. Elewa tu anazeeka. Hapana, kuna tofauti ya kuzeeka na wazimu. Hii ni wazimu. Wewe bana acha nini na yeye, ana bie vingivu akisianza. Nimetoka break tu sasa. Labda ameibiwa mandazi. Young boy, hebu simama. What's your name? Samson. Mwenye kukupea jina hata kujali kama umekonda alikupea. Mwalimu cha mimi ni ati niko na jina. Kwani uko na jina moja kama kunguni? Mtu wa Samson ni Rungu. Okay, sasa naelewa Kenya alikonsida akikupea jina ya pili. Kama wanafunzi ni mimi peke yao naona kichwa kikaa Rungu. Niliwaambia, niliwaambia mkaniita mchana. Na yeye unafanya kai ni kawa alikuwa offense na unakaa moja. Wewe mwalimu ni si mchana. Sema tu ni nguvu una otherwise kukaa unakaa. Ningekuambia hata wewe unakaa mwizi wa mifugo lakini wewe una Sonia mpanyo mimi nitafanywaje? Huyo ametoroka wacha nikukute. Ah, mzee, ni wewe tena kwani unaranga dini? Unakujanga hapo unachafua hewa na nyongwa na kupea dawa. Unaenda unatupa kwani unaekanga nini kwa chakula? Hakuna daktari, ni chumvi. Na kwani uliuziwa sumu utakwaje dini lazima tu nikuone hapa. Na tu kutu ni maji na kunywa. Na kwani unakunyonga ile apotol kama chuzi? Hapana, mimi sikunywangi maji ya bowl. Unaona sasa hata masikio yameharibika. Sasa nani amesema bowl? Wewe unavuta bani? Hapana. Kama ni talent tukonana sisi tunadhania ni ugonjwa. Je, jaribu kuadvertise kampuni za tisi? Hapana. Sasa wewe sioni kama unaweza saidia. Kama unataka tukusaidie aje? Sime nipatie tu da. Sasa nusha kunywa stock mzima ama tukufanyie saja? Sasa hadi kwara nifanyie saja. Ya sasa hii kwara yako si kawaida, tutoe matumbo vizuri, tuweke jik, tuweke kwa maji moto, minyoo zikishakufa tuchape ya fresh na huko ndani. Alafu tukufunikie kitabu. Kama hivyo ndo unaridhi unadi nimeanza kushukuka wewe ni daktari. Ai hawa gonjo wengine wakipanda sukari wewe unapandisha kiburi, si ujitibu. Si kwa naubani kushuku tu nimeshuku. Basi funze diadikani. Ondokea hapa ama nikudunge anesthesia niseme umekufa. Kwa nini watu wajibeba? Oh my god. Galaxia. Next.